Kwa majina naitwa Eunice. Mimi ni mkaji wa hapa kwa Mkuru Ruben. Mtawa Feed the Children. Mimi ni mwanabiashara. Mimi naitwa Jane Ombasa. Nikawa mtaa wa Rorie soon. Nafanya kazi ya kwazo. Ndio nipate riziki ya kila siku. Kwa majina naitwa Mary Watiri ama Mary Muirori, mkaji wa Mkuru kwa Ruben. Mimi ni hustler. Mimi huwa nafulia watu manguo, ukiniita kibarua ndakuja nifue nguo. Challenges hiko ya maji ni kwamba mara mingi maji ni ya bohol na tena sio rahisi upate kwa ukaribu. Lazima utembee kiasi na tena ukienda unapata line iko kubwa. Wakati mwingine maji inapotea, hatuna maji safi. Tuko na maji ya bohol na maji ya bohol iko na chumvi. So mara mingi unapata tunakosa maji ya kunywa, tunakosa maji hata ya kupika chai. Hiyo ndio challenges yenye tuko nayo. Hatuna maji safi. Kwa sababu hata hiyo ya kunywa ni ngumu kupata. Na ukienda ukipata line iko lakini ni 20 bob mtungi. Ukienda upate kwingine ni 10 bob lakini mali pipes zinatoka. Hiyo maji ukiangalia mali pipe inatoka hata unasema afadhali uchote hiyo ya bohol. Hiyo inakuwa challenge kubwa sana kwa watu wa Ruben ama Rorie. Sababu una kazi umepata kama shilingi 10 hiyo ndio unaenda ununue kama mboga unapata unanunua maji na hiyo maji si safi vile. Haya, mifereji inapita kwa takataka kwa siwaraini. Sasa hata hiyo maji tukichota si safi ya kukunywa. Inabidi kama mtu ana ndoo ya kuchemsha maji ama achemshi maji agoncheke korera. Kama sisi ni mtu lazima tutumie maji kila siku sana. Unapata ile siku hakuna ufui upiki yani tuko wachafu choo hatuna maji. So tunaona hata ugonjwa ni karibu na sisi kabisa kabisa kabisa. Ile siku maji iko tunauziwa bei kali, mtungi moja ni 10 bob. So unaona kama mimi mzazi na kwa nyuma nafaa nitumie kama mitungi 4 ama 5 daily. So na hiyo haso yangu nimepata 200 ama 300. So unaona 100 ni ya maji, sijanunua unga. Kwa majina ni Morris Juma. Mtaa naitwa Mola. Nimezaliwa Madhare Fobi. Mimi nafanya plumbing. That's what I do for a living. Mpaka saa hii. Inaitwa Victor Juma. Natoka mtaa wa Fobi yenye konda ni Hostel Ward. Mimi ni one of the group of ghetto rangers. Story na maji unapata as in tunategemea line moja na hiyo line moja inafungua like Monday. Then apart from your line moja unapata watu wametap maji na unapata some watu wengine pia wanapata wamerukisha maji kwenda ile ngambo nyingine, so unapata pressure mob inaenda huko alafu unapata watu kama sisi unapata tunapata maji kidogo hapa mtaani. Tulikaa tuko na wasee walikuwa na chota maji mbali, selibidi tupite tutafute NMS ili wakamtani waone venye watatusaidia na maji. Tukaita NMS wakakuja wakatuvutia maji yenye tunafurahia, walituletea maji na some tanks yenye kusaidia wase, ikakuwa na affordable price yenye kila mtu alikuwa na afford. Saa maji ilikuwa safi, maji ni safi. Wase unaweza tumia kukunywa, kuoga, anything then unafikiria venye unaweza fanya nao, maji ni safi. Kenye ningependa ifanyike most, tungeongezwa matanks ndio at least unajua unasipata sometimes maji imepotea, unapata wase sasa wanaanza tena kutafuta maji, unapata maji imepotea, choo imebaki imeblock. Sasa tungeomba watu waongeze tanks yenye tunaweza keep more water yenye wase wakikama wanapata maji hata kama maji imepotea, choo zinaendelea kuwa safi. So mimi kile ninge request na ningeomba government kama inaweza sikia sauti yetu. Unapata along Thika Road kuna pipes za maji, unapata kuna maji ya inch 6 pipe ina run tu kienda inch 6 inaenda like utalii hotel huko inaenda NYS. So kama tunaweza chumi watu pipe yetu at least hata tukue na pipe tatu, then maji isupply uko kila plot. So unapata sahi unapata hii village yote ina tegemea pipe moja na pipe sometimes haitoi maji, hata kama iko some places ndo unapata maji, unapata huku maji ifiki. So ndo challenge na hiyo ndo kitu at least tungetaka kama governor za kumbuka pande ya maji ituwekea another line.
Kwa sahihi nitasema kuna development imefanyika. Ninaona sahihi hao watu wa water wanajaribu kutengeneza hii water vendor. Na ninajua very soon tutakuwa na maji yenye ya ukaribu. Hatutakuwa tukienda mbalimbali. Hiyo ninaona kama ni development imefanyika kwa hii muda. Ninaona kuna development. Kuna development yetu ya kuchimba visima, watu wakachimba borehole. Hiyo ilisaidia story ya maji. Watu wakapata maji at least karibu ya kuchota ya free. Kama mimi kile ningependa ifanyike wakati hii water vendor itakuwa imekuja, ningependa kila mtu awe amepata hii maji. Isikue ya kwamba kama sina ufunguo sipati hii maji, kama nimepoteza ufunguo nitalipa tena ndio nipate hii maji. Kama mimi ningependa tu kila mtu awe tukue equally, sio ati mtu akose na mwingine apate, na watupatie price yenye wanajua kama wakaji wa Ruben tutaweza. Story ya maji nataka kama ni uwezekano maji leto karibu na ikue ya free, ama hata ikiwa mtungi na sumu ni at least inasaidia wananchi wa kijiji. Napendelea kama sema kama gava itaingilia hii mambo ya maji, at least tupate maji mahali inapatikana karibu na sisi na maji safi, ndio at least hata hii mambo hii uoga tuko nayo ya hii ugonjwa, at least tukue tumeridhika tu, tunajua tu vizuri tuko safe.